wakaaji wa Sabuton. Hiyo maneno ilipatikana kitu kama saa 12 na nusu. Tukasikia kuna mtoto ameuliwa hapa. Sasa tukaenda, tukakuja, tukaona kweli mtoto ameuliwa. Wasee wa mitaa wakakuja wakasema, wakapiga simu kwa police station. Tukaongochea police station waingie, tukaongochea, tukaona suluhisho hakuna. Tukasema wacha tufunge njia na tupige nduru. Tulikuwa tunasikia uchungu. Uchungu ya mama kwa mtoto ni ngumu. Sasa tukasema wacha tupige nduru, wacha tufunge matuka, alafu tuwashiliane pamoja. Sasa muda saa sita, ofisa wanakuja. Sasa tuliona hapo, hatukusaidiwa. Hapo tuliona kabisa, wenye wako juu watusaidie. Kama walisema wafunge makanisa, na hii bisanga imetokea, hii ni bisanga ya Shetani. Kanisa kama ingifunguliwa, tungiona walikuwa anatusaidia. Tunaomba Mungu atusaidie hii Shetani ishindwe. Wamefunga makanisa, wamefungua makilafu. Hii makilafu atusaidie. Hii ni visanga ya Shetani ya makilafu chuu. Hiyo mtu akuwa nemo. Vile alifanya, akuwa mtu akiwa na akili tuma. Niliona kama mtu alikuwa amelewa. Huyu kichana alikuwa kwa hapa tu kwa kanisa Catholic. Hapa chini tu hapa. Sasa pile hiyo kichana vitendo ilitokea, huyu mtu chuni mtu tu binadamu. Sasa huyu alifanyia vituko mtoto sehemu ya mtomo na sehemu ya siri. Na hii mtoto ni kichana. Huyu mtu kweli alikuwa na akili timamu. Kama ni mtu akiwa na akili timamu angefanya hiyo msanga. Tuseme huyu mtu alikuwa mlevi. Unaonekana nini madawa ama alikuwa amelewa ama alikuwa amefanya nini? Chu ukiona mtu timamu, sasa mtu kama hawa, mtu ambaye yuko timamu atafanya hiyo visanga kweli? Haiwezi kufanya. Sasa tunasema kabisa serikali atusaidie. Kama achukue chukumu atuchengee police station hapa. Ndio atatusaidia. Tukiona kitu kama hiyo, ingekuwa askari alikuwa amefika. Magari ingefungwa. Shida imekuja kama hiyo. Mtoto mdogo ya mwaka moja na nusu. Hii watu walichukua mtoto, akarefu mtoto, ilikuwa msichana. Akaenda akatumbukisha mtoni hapa. Hapa tu. Seguto. Sasa ikaa miaka ngapi imepita? Sio ikaa miaka moja. Mbili. Tuseme mwaka mbili imepita. Tukisema tena mchorwe, kuna mzee na ni mzee. Na alifanyiwa hiyo vituko. Sasa tunasema askari atatuchunga namna gani? Hata tulilia tukasema sijui tuko Kenya hii ama tuko Kenya nyingine. Tulisema sijui serikali anategemea maslahi ya watu ama sisi si watu. Ndio tumesema chumu mekuja. Hii maneno hata ninasikia hata Uhuru asikie. Kama ni yeye atasema nini? Sasa tumesema watusaidie. Mimi naitwa Joseph Kadhiri Mwashiki. Hiyo kijana ni yangu, anaitwa Sami Githinji Kadhiri. Na tulishinda naye hapa mchana yote. Mimi sikuenda kazi jana, tulishinda naye hapa. Na alienda kuchota maji hapa kwa hospitali na akakuja na maji na akaniambia, baba, mimi nataka nirudie hiyo maji. Alikuwa na mitungi tatu hapo na akaenda akachota yote akalete. Na nikamwambia, hata umefanya mzuri kwa sababu ndugu yako anaosha manguo. Akasema mimi nalete maji ili waoshe manguo, hata ingawa nitaosha yangu. Sasa tukakaa na yeye hapa tu na tukapiga ranji na tukakula pamoja na ranji. Na akakaa tu mpaka mama yake akatoka kasi saa 11. Kati mama yake alitoka kasi saa 11 akamkuta hapa. Sasa wakakaa tu, wakasidi kukaa. Mama yake akatoka kusiaka kitu kama saa 12.
ndio wakaenda wakakutana naye pale barabarani akienda hivi center, na walikuwa na vijana wengine tu wakaenda. Na kwa vile wanaendaga center wanakaa inafika saa nyingine saa 2 hawajaingia, lakini wanakuja wote, hata wanakujaga saa nyingine wakichesaka na hiyo vijana marafiki yake, akiingia kwake na hao wanateremka kwa sababu wengine wanakaa hapa chini. Sasa hatukudhani angeweza kuwa na chochote, sisi tukakula na akachukuliwa chakula na mandugu zake wakapeleka mahali wanararaga hapa rumu ile ya pili ile. Sasa wakamngoja ingawa wakuja kutuambia hajaingia, lakini mimi nafikiri ni singisi walilala. Asubuhi ndio tukaamuka, wakati tumeamuka mama akasema, akamuita akamuona akasema wacha labda amelala mahali fulani nimpe masaa kidogo alafu akuje. Na mimi nikatoka nikaenda shughuli nilikuwa nasa tukiwa na huyu kijana. Sasa tukiwa mahali pale ndio tunapigiwa simu tukaambiwa hebu rudi pande hii, kuna maneno imefanyika pande hii. Sasa si tukarudi, kukuja kukuta ni yule kijana yangu. Sasa sijui vile iliendelea hapo, ndio akashikwa pale center. Nasikia alishikwa na mtu pale alimkimbiza akamshika, na wakati alimshika akaenda naye. Naye wenye walikuwa karibu wakatoroka. Kulingana bila mlinzi. Ameshikwa sosoo kunyongwa na kitambaa ikawekwa mdomo, na tena walifanyia tambia mbaya hiyo mtoto. Kijana ni kama kijana wangu sasa ni wa 6. Maana mama yake huyu ndio mlezi wake. Ndio alimlea. Ako na miaka 12. Niliingia Sokutoni 2014 kakiwa katoto kidogo sana, kidogo ya miaka 2. Anasoma wapi? Anasoma Karirikani ya Primary School, kidato cha 3. Shule zake ambaye alikuwa anasoma nazo kwa nini? Kwa form 3. Ako nini? Standard 3 ndio inaitwa grade la 3. Anaitwa nani? Anaitwa Sami Githinji. Sasa mama yake huyu ndio mlezi wake. Sina yangu naitwa Philip Karkaret. Tereza Spiare kunikifanyika. Kia siku tu hapa. Siku ya leo hata sisi tumeshangaa, kuna kijana aliuawa hapa usiku. Na wale ameua hatujapata ni nani. Na bila alifanywa hiyo kijana. Si mzuri, alimlawitiwa na watu ambao hatujui. Na chambu ambao tunaonelea, serikali atusaidie. Tunaona uko ufungufu fulani, iko hapa. Juu ya tuki wananchi, wakati alipiga mayoe, ni hawa serikali yenyewe hakuja haraka, alikaa masaa 6 hivi. Na tunaona hapa, serikali atusaidie hapa. Chambu ambayo anafanyika hapa sio mzuri, na tumeona mambo mengi sana. Inategemea viongozi ambao watu ya hapa ambao ni wasea kichichi nyumba 10, kuna ufukufu plani pia hawezi chukua kitu haraka kwa hatua, ana delay. Kwa hivyo tunaomba kabisa serikali atupe hata ngawa police station post iwe hapa karibu, ndio kitu akifanyika ndio haraka wananchi akimbilia. Tunasema asante vile umekuja, watu hatuna usalama ya kutosha vile. Police station ambayo wanakuaga hapa ni Keringet, lakini Keringet ni sub county nyingine, ni sub county ya Kuresoi South. So ni around 5-7 kilometers from where we are. Lakini polisi ambao wangekuwa wanatusaidia hapa ni wale ambao wanakaa kwa shamba la Saitoti. Lakini ni wachache vile, na kuna mwindi ambaye anamiliki kwa maua hapa, so nafikiri walikuwa wameenda kuchunga pale kwa sababu ni wachache sana. Pengine kwa nini wananchi waliamini? Walikasirika vile kwa sababu tangia saa 12 asubuhi mtoto alipatikana kitu saa 1. Lakini toka saa hiyo saa 1 wakaanza kupiga mayowe tusaidiwe, nyumba 10 wakakimbia immediately mpaka mahali pale. Lakini
nyumba kumi, baada ya nyumba kumi kufika pale wakapigia simu ma police stations, lakini hakuna police station ambayo waliitikia mwito ya wananchi. So kutoka saa hiyo mpaka saa 5 ndio polisi sasa waliingia. Sita. Haya, asante. Hatuna na inaitwa Filemon Muta, pastor. Vous voulez voir ?